Again, hey, what's up? It's your boy the Pluto. Manze, mimi nakwambia continue subscribing, ku like, comment na kushare to Kaka J Online TV. Hello, inakuwaje? Natumai uko poa. Mishe zako unazifanya kama kawaida. Sasa leo hii nimeona kuja kitofauti sana, niweza kuletea list ya mastaa 10 ambao wanafanya poa sana kwenye mtandao wa kijamii. Wengi wao ni wasanii pamoja na waigizaji. Sasa kaa na mimi show lao kupitia YouTube ya kwangu, na pia leo hii nataka kuwa jaji wa kwangu, niambie kwamba kile ambacho nakiona kama ni kweli au sio kweli, alafu tukua tunakwenda vizuri sana. Nambari ya 10 imeweza kushikiliwa na Patrick Kanumba all the way from TZ pamoja na Jinako. Hawa ni wasanii. Kuzungumzia Patrick Kanumba, huu ni mwigizaji na back days amewahi kuigiza movie na Late Kanumba, na ikawa iko poa sana, watu wakaipenda, wazazi pamoja na watu wote kijumla, ikawa fresh sana, na bado ni movie ambayo inazungumziwa sana kinoma hadi siku ya leo. Sasa Jinako pia ni msanii wa Bongo Flava, anafanya poa na pia ana mashabiki wa kutosha. Ukicheki hii picha iko wazi kwamba hawa ni mapacha kinoma sana. Ukiangalia poza kwao nini, inaweka wazi kwamba wako vizuri. Sasa nambari ya 9 imeweza kushikwa na Kayumba the Boss pamoja na Barnaba Classic. Hawa ni mastaa wa muziki, wanafanya poa sana. Barnaba Classic wengi tunamfahamu nini, kama zake nini, video za kwake, utunzi, ni mwandishi mkali sana kuzungumzia Bongo, msanii ambaye anaandika poa sana. Ni Barnaba Classic anafanya poa sana. Cheki hizo picha, inakuweka wazi kwamba ni watu wa kupoa. Misuko ya dread inakueleza kinoma sana. Nambari ya 8 imeweza kushikwa na Kusa pamoja na Hemedi. Hemedi ni actor ambaye amewahi kuact na Wema Sepetu, Kainumba pia, na ikawa fresh, na bado pia anafanya poa sana kwenye tasnia ya movie. Ukizungumzia Kusa, sasa yuko kwenye mahusiano anafanya poa sana, yani ni udari bana, bibi yake aliweza kupata mtoto na maisha yanakwenda vizuri. Sasa cheki hizo picha, weupe wao unaweka wazi kwamba hawa watu mapacha ukiwa cheki Nambari ya 7 imeweza kushikiliwa na Otile Brown kutoka Kenya. Wengi tunamfahamu kutokana na muziki wake na vitu ambavyo anavifanya. Sasa ukizungumzia Otile Brown utakuwa unaelewa kwamba ni msanii ambaye anafanya poa sana. Juzi aliweza kufikisha subscribers milioni 1, na ni kitu kikubwa sana kwa kutoka Kenya. Inaonekana kwamba mashabiki wako na watu wanazidi kusikiliza muziki wake. Wa pili ni Tumbulo, huu unatokea pande za Tanzania. Hawashikaji wamewahi kufanya ngoma kwa pamoja na ikawa poa sana, watu wakaipenda, wakaikubali kinoma sana. Na hizo picha ukizicheki kwamba ni wazi kwamba ni mapacha nini, mapozi ya kwao nini, inakuweka wazi kwamba wako vizuri sana. Nambari ya 6 imeweza kushukuliwa na Dulvani, huu ni comedian kutoka pande za Tanzania pamoja na Petimani. Hawa ni comedian na ambao wanafanya poa sana, ukiwa cheki mapozi ya kwao yanakuweka wazi kwamba ni mapacha nini, wanafanana nini, na pia ni watu ambao waga wanataniana sana wakipatana. Ni watu ambao wanataniana sana, right? Na hii ni kutokana wao kufanana nini, moja akimpost mwingine, mashabiki wanakuwa na changanikio kidogo sana, lakini ndivyo hivyo duniani wa wawili. Kwa hiyo inabidi tuende namna ambavyo maisha yanakwenda. Sasa nambari ya 5 imeweza kushikwa na Harmonize moja na kijana wake Hamrapa. Sasa hapa ndipo inabidi ucheki vizuri, maanake hawa ni watu ambao wanazungumzia sana ukizungumzia mapacha ambao wanafanana sana, watu wanaofananisha kinoma sana ni Harmonize pamoja na Hamrapa. Na huyu jamaa Hamrapa, kuna siku mbaya kwenye interview moja akashaisema kwamba yeye ni pacha wa Harmonize nini, na mtu asimwambie chochote. Ni poa, manake kama unaona picha ni wanafanana vizuri sana. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, maisha yanakwenda, inabidi ujue kwamba wewe uko na ndugu yako, ila tu ni vile hujaweza kumpata, ni maisha tu. Sasa nambari ya 4 imeweza kushikwa na msanii ambaye anafanya poa sana, anajulikana kama Nei wa Mitago. Huu ni msanii ambaye yuko vizuri sana tokea pande za Tanzania na anafuatiliwa sana. Kuzungumzia Nei wa Mitego, ni mtu ambaye anafanya muziki mzuri, watu wanamfuatilia,
pamoja na Stani Bakola. Ni pia ni star wa muziki, ni watu ambao wana rap vizuri, style yao ya kurap nini, mapose nini, vitu vingi sana wanakuwa wanafanana sana, na pia ni watu ambao wanataniana sana kwenye interviews nini, moja kipost picha, mwingine anakuwa anazingua na kuachia a comment tu, lakini ni maisha tu, ni ndugu na inabidi tuende nao hivyo. Sasa nambari ya tatu ameweza kushikwa na Van Boy, sasa pamoja na Marka Voice. Huni Marka Voice ni msanii ambaye aliweza kumcheki juzi na akawa anamsign kwenye label ya kwake Next Level Music, na ikawa fresh kama tunavyoona dedi za pamoja, pose nini, wanafanana Marka Voice kwenye utunzi na pia uandishi wanaendana sana na Big Levan. Sasa ndivyo hivyo maisha inakuwa, sasa inabidi tuangalie sana kama mzazi ni mmoja ama inakuwaje. Sasa nambari ya pili imeweza kushikwa na watu wawili hapa, namtaja mtangazaji kutoka Wasafi jikana kama Juma Lokole, na pia watu wengi sana nini wanamtaja sana kutokana na vitu vingi ambavyo wanavifanya, pamoja na Izimani ni kuna siku ameweza kufika pale kwenye Wasafi TV akawa anafanyia interview, lakini hiyo siku ambayo alikuwa anafanyia interview ikawa Juma mwenyewe Lokole yuko pale, na watu wakawa wanachanganyikiwa sana kushinda kwamba ni nani sasa nani amekuja, nani tunamuinterview, manake ukiangalia sana wanafanana misuku ya dread nini, rangi yenyewe zinakuwa zinakwendana sana. Sasa inabidi tuelewe kwamba duniani kuna mshikaji ambaye mnafanana naye sana. Nambari ya moja imeweza kushikiliwa na star ambaye ni maarufu sana kutoka pande Tanzania, namzungumzia Diamond Platinum pamoja na Pacha Mondi. Cheki hizi picha vizuri sana. Pacha Mondi ni mtu ambaye aliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kama wiki moja hivi, Twitter wapi nini, kutokana na macho nini kuvaa kwake kuna kuendana pamoja na Diamond Platinum. Diamond Platinum ni msanii mkubwa, kwa hiyo inabidi kitu kitokea kinakuwa kinakwenda kwa kasi sana, na hivyo ndivyo ipo kichekia washikaji wanafanana poa nini, style ya nywele nini, style ya kuvaa nini, vitu kama hivyo ni kitu ambacho kinakuweka wazi kwamba ni mapacha wanafanana. Sasa ndio hivyo maisha yanakuwa. Sasa mimi zidi kunicheki kupitia YouTube ya kwangu au tukometisha kinoma sana. Achia comment yako niambie kwamba yupi unaona akifanana kweli na mwenzake na utukometisha kinoma sana. Oh yeah.